John. Huyo mchezo umesemaje? Mchezo ni wanya sisi de katana. Watu mna kumwona. Vipi bade? Tumevaa hapa ndio kuna trend watu wa pesa ndio tukuja watafuta. Serious. Ile ile ndugu yangu ile MC ile mwenye mchagua hapa. Nasikia. Na hakika. Baada sasa hizo za vikosi vyetu tutaweza kuwatafuta kama polisi wakataa kusimamisha watu wa pesa. Tukubali. Hizi shikeli bwana, serikali yetu sasa mnaogopa hii nini hawa? Nani? Salma. Njoo. This my niece. Hai, njoo. Njoo. Njoo Salma. Oh, Timbala. Mombasa. Thank you.
Mama. Yo. Ndio nenda piga. Nimeacha tu kadogo ndio nenda piga. Akia. Salai mwanjai. Hai.
Chakula iko njiani mwana. Chakula imefika. Wabacho kwa mtu njiani. Sasa ni mmoja ni kusimama katika pale.